Hii kazi ya kilimo cha kokoa nimeanza tangu mwaka 1993. Yaani moja ya faida nilizozipata kutokana na zao la kokoa ni kusomesha watoto. Familia zinatutegemea kwa ajili ya shamba la kokoa hilo. Lina manufaa mengi. Kilimo ni biashara. Kama vile biashara zingine zinazoweza zikakuingizia kipato. Na hasa kama utakuwa na mshirika wa dhati kama jinsi ilivyo kwetu sisi kwa kampuni ya Ola. Zaidi ya kwamba wao ni wanunuzi wakubwa wa zao la kokoa katika wilaya ya Kyela. Lakini bado wana msaada mkubwa sana kuweza kuwaelimisha wakulima. Tukianzia kupanda, kuandaa kakao kama kakao zenyewe. Namna ya kupambana na magonjwa ya kakao. Vifaa vimetusaidia sana. Na hata hivyo bado hata mbegu bora za kakao wanatupatia. Mimi binafsi najisikia fahari kuona ile kakao yangu ninayoilima inasafirishwa kutoka hapa Kyela kwenda mpaka Ulaya. Najisikia fahari sana.